Wananchi kutoka Bere Kusini, kaunti ya Embu, wanaendelea kulalamikia maendeleo duni na haswa katika wadi ya Mavuria na Kiambere. Wakizungumza wakati wa mazishi ya Derek Munene, ambaye aliaga baada ya gari kuchomeka huko Maimahiu Bonde la Ufa, walisema serikali ya gavana wa Embu imekuwa ikifanya kazi kwa maneno wala sio vitendo. Ukiangalia uongozi yote sio maneno ile mtu anaongea. Uongozi ni vitendo. Wacha wale tunaita viongozi wa hii kaunti yetu waonyeshe mfano na vitendo, sio mfano wa kuongea. Hiyo ndiyo njia ile itatusaidia. Mashinda zingine tumeongea mambo yake miaka enda miaka rudi. Wanasema barabara zimekuwa hazipitiki na sasa huu ni mwaka wa 4 na bado hawajapata maendeleo kama vile walivyoahidiwa. Kabogore ni eneo moja la Bere Kusini na ni kukavu mno, na wakaaji wamekuwa wakililia serikali kuweka maji ya mifereji licha ya bwawa la maji la Gitaru kuwa takriban mita 300 kutoka mahali wanapokaa, na wale wanaosaidika ni wale wanaoishi mbali na bwawa hilo. Kwa kweli hapa shinde ya maji ni kubwa sana. Maji iko karibu kilomita 1 kutoka hapa, na hapa hawana maji. Na shida ya maji katika eneo la Mbere South, asoa mavuri ya chini na pande ya Kiambere, imekuwa ni wimbo miaka nenda miaka rudi. Sisi kama mbunge tumeweka pesa katika bajeti, pesa ya kwenda mpaka pande ya maji, kupeleka maji pande ya Mutuvare. Hapa tumeweka maji kutoka pande ile ya juu pale kwa mlima kuteremsha mpaka hapa. Lakini tuna huzuni kwamba hata tukija hapa leo hakuna maji, na sasa miaka karibu karibu inaisha. Tungeuliza serikali ya kaunti ambayo sisi tuko na tumetenga pesa, hiyo pesa iweze kufanya kazi na Ewasco waweze kuweka maji hapa, kwa sababu tunaona hao watu hapa wako na shida kubwa sana. Wanaendea maji kwa mitungi, kwa punda, na ni miaka mingi tumechoka jamani. Angalia, ni kweli kama hapa tumesimama, ukweli tuko katika Gitaru Damu. Gitaru Damu iko 300 meters pale tuko. Na ukiangalia pia wakaanji wa hapa hawana maji. Jambo la maji tumeongea miaka mingi sana na haikuangi na mwisho. Jameni, ni wakati viongozi wa hii kaunti yetu tuangalie lile jambo, tutatilia tuone hii shinda ya maji tumeimaliza once and for all. Kidhaka Njagi ni mkaaji wa eneo hilo na bado anahimiza serikali ya Embu kupatia swala la maji na barabara kipaumbele. Viongozi wa hii county, mimi najua hii community yetu kuna ile tunaitanga opportunities, zile ambazo viongozi kama wanaweza siangalia na waweke maanani, ni vitu zinaweza saidia vijana wetu na kila mtu wa kutoka huku. Nikianzia issue kama hii tunasema ya barabara, ni kweli njia mumekuja mumeona vile njia ziko. Jameni, tunataka tuvikirie na mwelekeo ingine. Hii mambo ya tinga kupitia grading the road, alafu hiyo tunaambiwa njia imetengenezwa, hiyo haitoshi. Tutafute njia ingine ya kutengeneza njia ambayo inaweza dumu hata kama ni miaka 10. Mwakilishi wa wadi ya Kiambere Martin Mwangi alionya gavana wa Mbora kwamba kama hatakuwa amesuluhisha swala la maji, atawapa kila mtu nambari ya gavana huyo, na ifikapo Jumatano watampigia mara mingi na kumwandikia alafa ambazo zitamsubua akili hadi aweke maji. Wangu wa Kiambere, nimewatangazia rasmi nambari ya gavana ili pengine wanisaidie kazi. Tumpigie Jumatano ijayo saa 4 kamili. Tutampigia simu, tutamflash, tutamwandikia message ili atueleze kwa nini tukiweka pesa katika, mimi mwenyewe nikiweka pesa katika bajeti, pesa ya maji, ni kwa sababu gani hiyo pesa haitumiki, na ni kwa sababu gani watu wa Kiambere mpaka wa sasa hawajaweza kupata maji, hasa sana sana watu wa pande ya Mutuvare.
Hata hivyo, gavana Wambora ameendelea kutengeneza barabara za Manyata na Runyenjes, na hivi karibuni barabara ya Embu hadi Kibogo itakamilika kuwekwa rami kabla ya mwezi wa Disemba kufika. Licha ya wabunge wa Manyata John Mushiri na Cecily Balire wa Runyenjes kupinga vikali kutengenezwa kwa barabara hiyo. We've done the first seal of our road up to about 1.6 kilometers. Now this road is meant to be a low volume sealed road. So we are not putting the normal asphalt that you normally put on the main highways. We are putting the two seals of aggregates. Now the other portion that we have done, we are doing the Duda Bridge. We are expanding the Duda Bridge, and then we are expanding the road from Duda Bridge to Kibogo Town, which is in progress. Wiki moja imepita, taifa jirani la Tanzania limetuma wataalamu kuzuru barabara hiyo ya Kibogo na zinginezo kutoka Embu ili kuelewa binu inayotumiwa kuziunda, kwani wamekuwa wakitumia muda mfupi na kwa gharama ya chini kuweka rami barabara hizo. Musa Omar Mataka ni mkuu wa idara ya utafiti na maabara kutoka Tanzania, alielezea ziara yao na ni vipi walivutiwa na ujenzi wa barabara hizo. Wanaojenga barabara hii hapa tulipo kwa kutumia teknolojia mpya ambayo inasemekana kwamba ni ya gharama nafuu. Kwa hiyo lengo la ziara yetu hii, sisi wahandisi saba kutoka Tanzania, ni kuja kuona namna ambavyo teknolojia hii mpya inasemekana ni ya gharama nafuu inavyotumika katika ujenzi wa barabara hii ya Embu kwenda Kibogo. Ni kiripotia Vaite TV kutoka jimbo la Embu mashariki mwa Kenya. Mimi naitwa Kimodho Karanu.